Mwendwa ameyasema haya baada ya kukaribisha timu ya kinadada ya Starlets toka nchini Tanzania walikotoa taji la mashindano ya Cecafa baada ya kuwashinda Tanzania magoli mawili kwa sufuri. If viwanja zetu zitakuwa ready, Kenya itabid 2022 Cup of Nations for women. Kwa upande wake katibu mkuu wa utawala katika wizara ya michezo Nur Hassan Nur, ambaye amewakilisha waziri Amina Mohamed, amekiri kuwa zipo changamoto kadhaa za kifedha zinazokumba mashirikisho ya michezo nchini, ila akaahidi wizara ya michezo itasimama na mashirika hayo. We do have challenges, of course. Do we have sufficient resources? We may not have sufficient resources. Can we be able to avail the little we have on time? This will be improved. Are we able to provide support to teams like the ladies here and Harambee Stars and all the others? Yes. Is the money enough? Money can never be enough. But with the little that you get, success stories like this can be written. Starlets ambao wameteuliwa kuwania tuzo la timu bora ya wanawake barani Afrika wamewasili nchini leo majira saa 4 asubuhi kutoka Tanzania walikoshinda taji hilo kwa mara ya kwanza, huku Gentrix Shikangwa akitawazwa kama mfungaji bora wa mashindano hayo baada ya kutinga magoli 10. Baada ya matokeo hayo, mkufunzi wa Harambee Starlets David Omar, ambaye ameteuliwa kuwania tuzo la kocha bora wa timu ya wanawake barani Afrika, amesema analenga kufuzu kipute cha taifa bingo barani Afrika kwa wanawake mwaka 2022. So sisi kama team tunaendelea kuimprove the team by kuangalia wachezaji wa gani ama areas gani tunafaa to strengthen, na katika ile competition yote ile yenye tutapata fursa na matumaini tutafanya vizuri kwenye Africa Women Cup of Nations qualifiers ama iko katika ile competition yote ambayo yenye kwa mbele. Baada ya kuipiku Tanzania magoli mawili sifuri hiyo jana katika mechi ya Cecafa finali na kuweza kutoa jela yake la kwanza la Cecafa, Harambee Starlets sasa ina kibarua cha ziada cha kuweza kufuzu kombe la taifa bingo barani Afrika mwaka ujao. Na kutoka hapa Nairobi, naitwa Jason Sagini. Naam, heko kwa